Kwanza kabisa, awali ya yote, nipende kumshukuru Mungu ambaye amenilinda. Siku ya jana nilifunga safari kutoka Tanzania na kuja hapa Kenya, Nairobi, na nimefika salama kabisa. Mungu ni mwema sana. Lakini nikiwa hapa Kenya, Nairobi, natumia mtandao wa Safaricom. Safaricom ndo natumia, na namba zangu kama unavyoona hapo chini, ya hiyo ndo namba yangu. Ukitaka mawasiliano kwa mando wa Yesu, unaweza kunipata kwa namba hizo. Na hapa nimekuja kwa sababu ya kazi moja tu. Japokuwa sitataka kuwaweka wazi sana kwa sasa, lakini nimekuja kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu ya huduma yangu. Kuna vitu vingi sana ambavyo naviandaa kwa sababu yako unayenitazama, kwa sababu ya wewe ambao unaendelea kunisupport. Jiandae kubarikiwa na kila ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Sitawaangusha. Kikubwa tu ni nyinyi mniombee, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.